maiti akaushwa awe katika mochari, hujajua dawa inatoka wapi. Anakaushwa, anakaushwa kabisa maiti. Dawa hiyo haina formalin, inatoka katika mmea wa tumbaku. Dawa nyingine ambayo inatoka katika mmea wa tumbaku ni dawa ya kunyunyizia mimea. Wadudu ambao wamevamia mimea wananyunyiziwa ili kumaliziwa, waondoke katika mimea. Dawa hiyo ambayo ni insecticide inatoka katika mmea wa tumbaku. Bado hujajua dawa zingine ambazo zinatoka katika mmea wa tumbaku. Pia hata kwa upande wa marembo wana dada, wakusazwa nyuma, wale ambao wanapaka makucha zao Cutex, kuna dawa maalum ambayo inatoa hiyo Cutex. Dawa hiyo ambayo tunaita nail remover inatengenezwa kutoka katika mmea wa tumbaku. Kwa hivyo unapoona mtu anavuta sigara, unapoonywa kana kwamba usikue karibu na yeye, usiwe karibu na mtu ambaye anavuta sigara. Sababu madhara ya madawa ya kulevya ni mengi sana, ikiwepo dawa hiyo aina ya tumbaku. Dawa hiyo ya tumbaku ni vijiti vingapi vya sigara vimekuwa